mababu zetu wanaabudu mlima ule. Lakini Yesu akamwambia, wakati unakuja ule mababu hawataenda tena kule milimani kwa Yakobo, lakini wale ambao wanaabudu Mungu watamwabudu Mungu katika ukweli na katika roho. Kwa hivyo zamu imefika. Alimwambia wakati unakuja na wakati ndio huu. Zamu imefika wapendwa, tumtafute Mungu jinsi ambavyo tunatafuta hela, na zaidi anasema nitafuteni hata kama ni kwa kunipapasa, nitafuteni nitaonekana kwenu. Anasema nitafuteni, majira imefika. Watu wa Mungu, tutafute Mungu, tutafute Mungu, tutafute Mungu ili maisha yapone. Tutafute Mungu ili Mungu alete suluhu katika maisha yetu. Tutafute Mungu ili Mungu ajitukuze. Tukimwangalia Kristo aliyeanzisha na yeye ndiye ataikamilisha. Alianzisha kitu ambacho anaweza akakamilisha katika maisha yako. Alianzisha kitu ambacho anaweza akakamilisha. Hakuanzisha kitu ambayo hawezi akakamilisha katika maisha yako. Hakuanzisha kitu ambacho hawezi akakamilisha katika maisha yako. Daudi akalia. Daudi akalia, na kila mtu alikuwa akiongea akiwa ameshika mawe mkononi. About 600 men, 20 soldiers wakiongea wakisema tutakupiga mawe. Daudi akalia, akauliza hii ni nini? Watoto wake, mifugo, vitu vyote vimeenda. Lakini maandiko yanasema alipomaliza kulia akaitisha podium ili amuulize Bwana itakuwaje. Alipomaliza kulia akaitisha podium, akaitisha manguo ya kiukuhani ili amuulize Bwana itakuwa namna gani. Usilie kabisa na ukatalie katika kulia. Lia ni sawa, lakini baada ya kilio sikika na Mungu ukisema itakuwa namna gani katika maisha. Sikika ukiuliza Bwana, ingilia. Haleluya, sema amen. Maandiko inasema ya kwamba siku hiyo Samson akalala, na wakaprepare wakasema akiamka tutaamka na yeye. Hawakujua Samson hawezi akalala kama wao. Hawakujua Samson ataamka katikati ya usiku wa manane na atainua hiyo gate na atapita wakiwa wamelala. Maandiko inasema walipoamka walimuona akiwa juu ya mlima. Wapendwa, usilale wakati adui yako anakufanyia uchawi. Usilale wakati right runners wanafanya kazi zao. Usilale wakati wale ambao wanaenda kwa waganga wanakuchukua majina yako, wanachukua vitu zako, wanapeleka kwa waganga. Usilale, amka, amka. Amka utetee maisha yako, amka utetee jamii yako, amka utetee kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Jehova liinuliwe. Bwana wa majeshi ainuliwe sana katika maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba Paulo akawaambia, yaani hakuna kitu kitaweza kunitenganisha na upendo wa Kristo. Na akaanza kuhesabu, akasema ni magonjwa, pona kwa jina la Yesu. Inuka utembee, inuka utembee, inuka ujifanyie kazi. Maandiko inasema Peter na John wakamwambia, sina kitu, lakini kile niko nacho nitakupatia. Alitarajia apewe fedha na dhahabu, lakini kile ambacho Peter alikuwa nacho cha kumsaidia maishani, hakurudi tena mahali pale pa kuombaomba. Alionekana akimtukuza Bwana. Ebu wale wanakujua wakuone tena ukiwa katika maeneo ya juu. Ebu wale wanakuonanga hapo wakuone tena katika maeneo ya kuinuliwa. Ebu wakuone katika maeneo ya upeo mwingine. Ebu wakuone ukiwa na ushuhuda katika
jina la Yesu Kristo.